tunataka kuwaeleza yale ambayo tumeongea mambo maka iliyopita tuliongea gabatula mara mbili. Sisi tumetoa mwongozo, tumetoa msimamo wetu kama Sakuye. Tumesema governor tuko ndani. Akiingia yeye akirudi sasa pango yetu tarbika. Tunaweza kosa yote kwanza. Kama jamii ya Sakuye sisi ni mambeka. Wacha. Atuko na wewe. Utaharibu. Utagonganisha watu. Wachana naye. Kama wewe unataka hiyo nafasi 2022 ndio nafasi yetu itakujia kwa sababu mara itasunguka after 10 years. Hii ya juzi hii hapana, hii ya saa hii sisi nasema hakuna, hapana, yeye hajakuja na sisi. Sisi tumechagua Dhullo. Wacha ile nyingine itagangana na Borana wengi. Sasa kama Kuti naingia ndani, ile maamuzi ya Sakuye itapotea. Dhullo itapotea hapa. Msimamo ya kabila itapotea. So hii, sababu hiyo, sisi hatuko ndani. Sisi hatusapoti. Kwa ile baba wanasema tunaendorse, hakuna, lakini sisi juzi tumeendorse nani? Dr. Kuti. Mbeleni hakuna mtu tumeendorse. Nasikia? Ile ambao hao wanasema tunaendorse, hii ni rongo yao, hii ni ile maoni yao, lakini tutakuja vile tulikwambia juzi, juzi sisi jana juzi. Tulikutana hapa Ulaoda, watu karibu 2000 ndio tumeendorse Dr. Kuti, lakini mbele ya hiyo hakuna mtu ameendorse. Dr. Kuti sisi ni endorse tayari mwezi wa 8 tarehe 26 Garbatula. Garbatula sisi ni endorse tarehe 26 mwezi wa 8. Sisi ndio kama yeye iko gambo, ndio sisi community kama council of elders. Elders ya Sakuye yote na itane ndo nandose na panya rari Garbatula. Kama yeye iko gambo kubenda kwake, watu raia na benda kila kabila, Mero, Tokana, Samburu, Boran, Sabogon, yote na benda kuti. Kwa hivyo juzi, ndo sine sisi ya gamia mbili, sisi nandose tenzi.